wataumia zaidi. Hao Burukengo wakishaumia watajua kuchagua. Ya kwamba lazima watumie akili yao. Wakenya ni kama nyani. Wakenya ni kama ngiri. Hawakumbuki. Ni mtu ukimshtua hapa hawajielewi mahali wanaenda. My friend, mimi najua Mkenya. Mkenya ni kama ngiri. Ajui mahali anataka. Wao ni watu ambao watumia akili yao. Wakishaba wakiambiwa hii tunatengeneza wanasahau. Ikiharibika, oh Raila Odinga kwa wapi? Tulia baba. Okego ni tulia. Funga simu. Ukiona mtu anainua mkono, piga mdomo yake. Aende ambie babake ndiye atengeneze biashara. Tumefanya maandamano hapa, Raila Odinga anapoteza tu bilioni kwa siku. Sio bilioni 2, muende kwa nyumba ya deputy president awagawie kila mtu bilioni yake. Akisanya bilioni 2 kwa siku moja na tujafanya maandamano almost 6 months. Hiyo ni pesa ngapi? Si waenda chukua hiyo pesa kwa Gashagwa. Mwache ukumbavu. Tulio Okego nia. Kila nyani akule kadri ya urefu ya mkia yake. Na kila ng'ombe akule kadri ya urefu ya kamba yake. Mumetumia Raila Odinga muda mrefu. The first time munaenda kujua kwamba kuna mkombozi ambaye wakomboa. Lazima Mkenya waliokuwa wanasema wanaribu biashara yao mjitokeze, mjikomboe nyinyi wenyewe. Nyinyi ni wajinga sana biashara yenu. Kulani hiyo biashara yenu nyinyi watakataka. Sasa mnaeleza Raila Odinga, Raila Odinga kwa wapi? Siko kwake. Tafuta babako. Au kupigana Raila Odinga ikura ulipiga Kenya Kwanza, aenda kwa Kenya Kwanza my friend. Tuko busy. Hii mulitaka mtoto akililia wembe mumpe. Akijikata mgongo tena makofi ndiye alie kabisa. Umetutumia muda mrefu mbaya. Mali imefika, enough is enough. Raila Odinga sio baskeli yenu ya kupeleka nayo unga nyumbani mkishaweka mnatupa huko. Wakati ikiumana mnauliza Raila Odinga yako wapi? Lia kwa William Ruto, lia kwa Gashagwa, lia kwa Kimani Chungwa, lia kwa Ndindi Nyoro, mulie kwa mama yenu. Na mkisikia mjote ambaye alipigia hao Kenya Kwanza kura na anauliza Raila Odinga, tutawapiga makofi mdomo yenu kweli kweli. Mwacho kumbavu. Nyinyi watu hovyo. Wasenzi. Wakumbavu kabisa. Mnauliza nyinyi tumbili kabisa. Kaa kwenu. Kila mtoto sisi, mimi nikiumia nalia kwa Uhuru Kenyatta, nalia kwa Raila Odinga. Hakuna siku nitauliza, "Oh, William Ruto uko wapi?" See, I don't need William Ruto. We need Raila. Hele? Unatuuliza Ati mnauliza wewe Raila. Kwani Raila Odinga ni baba yenu? Mwache kumbafu. Mulipiga kura kwa UDA, kuleni UDA. Mimi nilipiga kwa Azimio na kura kwa Azimio. Mwache kumbafu. Hakuna siku nitakuja kusema oh Raila Uhuru sijui William Ruto si nani. Sina uhusiano na William Ruto. Kenya uhusiano ninaweka na William Ruto kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri wa Kenya, hiyo peke yake. Kando na hiyo hakuna uhusiano kati ingine mimi na William Ruto. Isipokuwa yeye ni president, hiyo tu. Na haina faida ambayo inanipea. Lia kwenu, teseka kwenu, muteseke kabisa na muparare kama Burukenge. Asanteni sana na Mungu awabariki.